sio mtu yupe kiake. What about us? Don't you think ni mapema sana kuhavi conversation? Nafaa kujua what I'm getting into. I don't need more surprises. Nimenotice. Your phone has been ringing. Ineza ngoja. Hii ni family time. Lakini hiyo namba imekuwa ikikupigia hata saa zile ulikuwa unamtoi. I think I should excuse you when you pick the call. Ineza ngoja. To focus on us. Okay. The fact that ulikuwa unataka kuoa bila kuniambia. Yani ulisahau all the love we shared, Pascal. Ulisahau kila kitu. Let me tell you, Pascal. Hakuna shule hata moja hivi utafunzwa kwa human. Hakuna shule ufunza humanity. I know love conquers everything, Pascal. I know. But ainaja nikayapa. Nikijua at one point or another utatoka huko nje wende utafute wasichana wengine. Mi siwezi ka, totally mi siwezi ka, heri ishe. Please don't leave, please. Tú siempre decías que nunca te irías si no te iría bien. No luchar por lo que quieres, solo tiene un nombre y se llama perder. Si te hice daño no fue sin quererte, sino sin querer. Dime solo qué prefieres, si tienes la opción de tener o temer.